na kufungwa goli nne sie. Wala majuna akina nani wale. Na kinachoniuma mimi nawakilisha taifa ujue. Ile swala labidi mashehe hata papa ikiwezekana liingilie kati. Haiwezekani, alafu pia amevaa ile visit Tanzania ndio kinachoniuma mimi. Hawaja mvisit wamenipiga goli nne. Hawa kimvisit itakuwaje? Kuna laundi ya pili. Tuone kipi kikuchekecha. Manyama, manyama ba. Mie nikajua wanyama ujue. Ah, yule anaitwa manyama. Lakini ni mkuda. Si kweli. Hey, ila manyama. Ah, manyama na baraza na manyama. Hivyo uwezi kujipea shughuli wewe. Taifa letu limeenda kufaidika. Natumaini utakuja kuniunga mkono akija hapa. Isionekane kama mnafiki ati. Aka. Hawe. Hawe, nne zile zirudi. Hiyo zikirudi nao hairibia. Nakwambia nitazikusanya kelele zenu hamtaamini. Nyinyi hata mpige kelele, ah, najua nyinyi mwashangilia mimi siku hiyo. Ankweli, nkweli, nkweli. Tafanya hivyo maana kaita chifu wale wale ni sana wananchi waliochangamka wale. Kidogo kama tafana nafanana fulani hivi. Kwa hiyo nitakuwa na skanda chizana wewe vile. Kwa taarifa yako. Ngoja kwanza, ngoja. Ule mzigo wenu original shafika. Bado, naelewa bado. Haujafika. Wako tuko GSM pale. Huko. Kwa sa shughuli za kufanya haja kukaa mtoni huku. Alikwambia kwamba oh, mawazo yanaondoka na maji yakipita ni nani? Lakini umevulugwa wewe, lakini kwani huone mimi nafanya vitu vya maana hapa? Uone kabisa mimi nakaa nafikiria, naone ninafanyaje huyu mtu akapa ancheka cheka, ona raha kabisa na kati na kisha taifa. Mkosa haya kabisa.